baba yake na mami wamekaa wapi na itakuwa vizuri. Amen. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyote kabisa kama mlivyo, tufike nyumbani kwetu tupaone, tunywe na maji kidogo, alafu tufurahi pamoja. Shukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kazi mzuri umefanya. Asante, namwona kijana wangu anaendelea kukaa. Najua aliko sasa na naamini utukufu wa Bwana utaendelea kufanya. Uleza ushangilia Yesu. Amen. Amen. Natomba baada ya ibada. Laita Marko utachagua mtanapeleka vitu zao stage mtoto 25 naona kabisa. Mimi mwenyewe najua ni mhubiri, ni msajili ya ndoa, najua jinsi gani vitu inaibiwa. Haya ndani baada ya ibada. Amen. Amen. Nataka Marko tu alete na mwambie mtu fulani bebe ufike nyumbani. Amen. Baba baba atakaa pale mpaka aone light room hapo amesema wewe beba. Amen. Amen. Au mama Marko anaweza kusaidia vitu ifike tu. Ikifika salamu itakuwa baraka kwa ajili yetu. Amen. Mungu ambariki sana, tunasalimiana ili tumemaliza ibada.